has failed. If I fail, I'm not the one who has failed. It is Kenya that has failed. Do the Lord's work. Arudaki mjezo hapo serikali. Esa ya kauti na porwa, watu wanakaa tundele. A very stupid citizen. Atuwezi tulia, na pesa inaporwa. Ndiyo mana nilikuchagi. Leta microphone buwana, nikaasira mingi sana. Nasema kitu moja. As a citizen, be a responsible person to your society. Wewe kama youth, uko na smartphone. Kuna mahali inaitwa Auditor General Report website. Angalia constituency yako. Mimi nimeangalia constituency yangu, inaitwa Nyakati constituency. Na MP, ni mtu mwingine mwizi, anaitwa Aduma. Wamepona. Ukikuja kitu mkangu, wanatoka.